Kuna kijana hapa ataka kutusomea Qur'ani, basi aje mbele insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa rasulu al-abdil mustafa amabad. Wageni wetu karibuni sana, hapa ni Azhar Orphanage Center, Madrasatul Azhar Orphanage Center, na sisi ni miongoni mwa wale ambao tunasimamia hii madarasa. Hii madarasa ukiangalia watoto mayatima wako 40 hapa, lakini wale wengine ni wale ambao katika miji yao watu ambao walisilimu na nyumbani wengi ni Wakristo. Kwa hivyo kila Ramadhani huwa kuna pikwa iftari hapa na watu wote wanafuturu hapa kila Ramadhani ianze. Kwa hivyo hata mimi jana nilikuwa hapa nikafuturu hapa, juzi pia tulikuwa hapa. Wallahi mmekuja wakati mzuri, kwa sababu kufikia juzi chakula kilikuwa kimeisha. Jana mimi mwenyewe nilikuja nikaleta kidogo, badari tatu za sima, badari tatu za ngano, na tukawa tumemaka kwamba hili 10 vitakuwaje. Lakini bahati nzuri kwa hii grupu ya Al-Khair Development Group kupitia kwa mdhiri wao ambaye ni Ustadh Salim, tumejuana naye miaka mingi, tufanya naye kazi pamoja. Yeye yuko Mombasa Mezi Millers, mimi niko Bashi Hauliers. Bashi Hauliers na Mombasa Mezi Millers ni hao hao mmoja, yani moja moja. Yeye bosi wake ni bosi Muhammad Ahmed Ali, mimi bosi wangu ni Nuru Ahmed Ali kutoka Bashi yani Hauliers. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya wenzangu, kwanza tunawakaribisha sana na msikose kuja. Kila wakati muwe mnakuja hapa. Hapa licha ya Ramadhani pia huwa kuna feeding program, manake hapa huu mji umetoka katika mji ambao ni umaskini sana. Watoto wakija madarasa hapa wanakula pia hapa hapa. Kwa hivyo feeding program iko throughout. Kwa hivyo msikose kuja inshallah. Kwa hivyo Bakari atakujitilia, atasomea Qur'ani. Baada ya hapa pia huwa hawana cha kuwalipa hawa. Huwa kuna dua inaendelea kila jioni kwa wale ambao wanawafuturisha, kwa wale ambao wanawaletea mazawadi. Dormitory ya wasichana ile kule juu unaiona, hiyo hapo ni yani ni wavulana hapo. Kwa hivyo baada ya hapa mtatiliwa dua, muwe na subra, mtatiliwa dua. Hawana cha kuwalipa hawa isipokuwa dua zao insha Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa mila alfaizin insha Allah. Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wan najmi idha hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, 'allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من
بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم. شيخ سالم شكرا سانا وقرآن موعدة من السيوة نفرأي سانا نتازمان قرصان فالي نونا سوني تمعتنجا نبيلي تحالي سيب ولكن الحمد لله تنبوك نستاذي فوجا kufanya mengi na mengi na mengi. Ilikuwa leo tuje na nini tukae kwa makini vizuri. Lakini tuna safari nyingine tena mbele kule. Inshallah tutakuja kwa vizuri na nyinyi kushirikiana na maustadhi. Pia kuna ile program ile ya Eid. Tutaipanga inshallah hata kama mwaka ujao tuje tena Eid pamoja nyinyi. Huwa Eid kubwa tunazunguka hapa tofauti tofauti. Kama mwaka huu tunaenda huku sehemu nyingine tunaenda ile hivyo hivyo. Paka na rotate hivyo hivyo pa tunaingia mahali tulipo. Inshallah tutapanga tuje na nyinyi hapa tukae pamoja tule Eid pamoja. Yale yale yanapikwa kule pia tutalete hapa hapa angalau mfurahi na mujumuike, yani mujihisi kama vile wengine ambao kwamba wako sehemu za mjini. Kiufupi zaidi kufupisha leo alhamdulillah tumeweza kuja hapa pamoja na timu hii yote hapa. Hakuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi na atawalipa kila la kheri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa upande wake. Jambo muhimu ambalo kwamba nahusia sana. Hii tumekuja hapa, tumekuja jumuika na nyinyi tu kama ndugu zenu Waislamu, lakini kikubwa zaidi ni mtilie mkazo kwenye masomo. Masomo ndio itakubalisha wewe uwe mahali utakapofika ujue kama wewe ni mtu muhimu katika kijiji, wewe ni shekhe fulani katika madrasa, wewe ni imamu fulani katika msikiti. Hilo ndio litakusaidia wewe katika mazingira yako ya dunia na kesho yako. Lakini ukisema wewe waja madrasa kwa sababu hujui alishi nabii ama Qur'an, kisha watu tu haitokusaidia. Usidharau dini ukasema kazi ya muallim ama kazi ya ustadha haina maana yote, afadhali usome shule. Hii pia itakusaidia kesho mbele siku ya kiyama, siku ya ambapo kwamba yauma la dhilla ila dhillu, itakusaidia wewe kwa sababu utajua wazi wewe umekuwa katika kitengo fulani cha hisa, katika hisabu zako. Sasa ukiwa utakuwa unaidharau dini, utakuwa unaidharau kila kitu chako, hakuna kitu chochote ambacho utakusaidia. Na ukiangalia zaidi wale ambao wanafaulu katika masomo yao ya shule, ni watu ambao pia wako shafu na wameshika dini sana, ama ni urongo? Sasa ikiwa utazingatia jambo hilo, uweke bidii, uhifadhi Qur'ani, inshallah Mungu atakujalia pia shule utakuwa uko sawa, utakuwa mambo mengine pia uweza kufanya kama mshtama, na pia itakuwezesha wewe kusonga mbele. Kiufupi ni kwamba leo tumekuja hapa kuleta amana yetu, hata kama ni chache, lakini alhamdulillah Mungu ametuwezesha tukaja na tumekuja leo kuja kujumuika na nyinyi ili mfurahi. Na ilikuwa yaje mingi zaidi, lakini kwa sababu ya hali zilivyo, hali ni ngumu mnavyozijua. Leo janga hili la corona limetusababisha sisi mambo mengi sana yawe hayawezi kufanyika na kwa tukifanya. Yawe ambapo kwamba yanakuwa ya kwa rahisi sasa yamekuwa magumu. Yale ambapo kwamba yamekuwa tujumuika sasa hivi tunatengana. Yale ambayo kwamba tulikuwa tunafanya kama kawaida sasa hivi hatuyafanyi tena kwa sababu wa ugonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah na Ramadhani hii inshallah atatuondolea ugonjwa huu, turejee kama kawaida na mwakani tuwe tunaelekea vizuri zaidi na zaidi. Sawa jamaa. La mwisho na kumalizia, ni kuna program ya Santa tumekuja nao leo. Naomba ustadhi pengine aje. Ustadhi, kuna Santa hapa tumeleta. Hii Santa ni katika kikundi kimoja cha wapenda kheri wa kina mama, wamejitolea Santa hizi ziweze kwenda madrasa zikawasaidie. Usione ati Santa paka mtu mzima awe yuko hapa atafariki, siku hizi hata watoto wadogo hapa amaro. Sasa hii Santa tumeka hapa na ustadhi, tutaleta nyingine inshallah zaidi. Hii tumeleta leo moja, insha
inshallah Mwenyezi Mungu atatawafiki zitakuja hapa ziwe ni akiba, ili kama kuna atakuwa kuna tatizo lote, hali ni ngumu, mmoja wetu ametuacha, wewe mnaweza kumzika. Hii ni hakiki, lakini tutaleta shehe za kiume cha watapatia ustadi lake aje nazo, inshallah nitakuwa zaweza kusaidia. Huu mama amejitolea na kikundi chake, inshallah Mwenyezi Mungu atamtulia khairi, atafungulia kila lenye jambo la khairi inshallah. Mzee wetu Amado, ndio mkabidhi ustadi. Shukran jazila, na sasa ningependa inshallah tuweze kupiga picha na watoto. Inshallah kama mtatupatia ruhusa ama kuna jambo lolote pengine ustadi. Sawa.